Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa. Matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni tukio la kushikiliwa kwa binti ambaye ana tuhuma za mauaji ya kumuua mama yake. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia binti anafahamika kwa jina la Rahma Musa Tito. Huyu ana miaka 16, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Msoga wilayani Chalinze. Binti huyu tunamshikilia kwa tuhuma za kumuua mama yake mzazi anayejulikana kwa jina la Hadija Hemedi Shaha. Ni kwamba mnamo tarehe 28 majira ya saa 5 za usiku katika huko kijiji cha Msoga wilaya ya Chalinze, mtuhumiwa ambaye ni Rahma alimuua mama yake mzazi aliyefahamika kwa jina la Hadija Hemedi Shaha, miaka 51. Huyu ni mkulima na mkazi wa Msoga ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu yote miwili. Huyu mama yake alikuwa ni mlemavu na alikuwa akiishi pamoja katika hicho kijiji cha Msoga. Sasa majira hayo ya usiku tarehe hiyo 28, binti huyu alimwaga mama yake kwamba siku hiyo hapo kijijini kwao kulikuwa kuna sherehe ya kuzaliwa kwa rafiki yake. Lakini wakati binti huyu anamwaga mama yake ilikuwa ni majira ya majira kama ya saa 2:30 3, ilikuwa ni usiku. Sasa kwa malezi mazuri ya mama huyu pamoja na hali aliyokuwa nayo, aliona sio busara kwa binti yake wa umri wa miaka 16 kutoka nyumbani usiku huo kwenda kwenye sherehe hizo za kuzaliwa kwa rafiki yake ambaye katika kijiji cha Msoga, pamoja na ngoma za kijadi zilikuwa pale ambazo zinafahamika kwa jina la Godoro. Sasa katika kukatazwa huko, binti huyo alikaidi na alikwenda kwenye sherehe hiyo kuzaliwa kwa rafiki yake. Lakini alipokuwa huko kilichofanyika hakijulikana, lakini wakati anarudi hiyo mida ya saa 5 za usiku, mama huyu kwa sababu alishamkataza asiende, kwa hiyo aliporudi aliendelea kumfokea kwa kile ambacho binti huyo alikaidi, na katika kujibizana kukatokea ugomvi humo ndani ambapo wanaishi wawili tu, binti huyo na mama yake huyo ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo binti huyu akachukua kisu ambacho kilikuwa kinatumika humo ndani katika shughuli za kuandaa vyakula na shughuli nyingine za kijamii humo ndani, akamchoma mama yake huyu mzazi maeneo mawili, kichwani katika sehemu mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto wa kichwa. Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani. Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi. Tangaza kupitia Global TV. Next level. Chukua hatua sasa.